fikiria nini umetekiana tena babe. Sivo, sivo babe. Hebu niache. Hebu niache. Ona Samantha. Hebu niache. Ona tunaweza ongea hii maneno. Naweza ongea nini? Niache. Niache. Kwanza mimi na wako imeisha. Na wewe pia mimi rafiki yangu na wako imeisha. Babe. Ona. Kuja. Tafadhali. Si kushaonge, si uona. Asha kuambia hutaki sambo na mbona. Sawa, achana mimi. Acha hizo. Acha. Cheki sana. Ah, nini bro? Ni fraya yako kuna nisindio? Ah, tulia, tulia. Cheki ni fraya yako, ndio? Tulia kwanza, fraya. Ni fraya yako. Ni fraya yangu. Mimi naweza fanya. Ni sawa, ni sawa. Masikia. Unajua kitu mimi naweza. Unajua kitu mimi naweza fanya. Asiburudi wewe. Sawa, sawa. Utajua mimi ni nani. Hello guys, ni Rafael hapa, tuko na Nadhira show. Ah, ni asubuhi mapema mwanzo nimeroka kufanya sanitization kidogo kupita pita huko kwa street. Nione kama nitapata couple. Ah, niko leo niko kwa ground na kuna kawaya na kanjia kingine hapa kani wasio pendaga kupita pita hapa. So niko hapa kutegea nione kama nitapata couple. Nikipata ni sawa, ningekosa pia ni sawa. Nikujaribu tu njia na kujaribu tu kila kitu na try. Lakini kwa sasa bado tunataka kungoja kwanza tuone kama tutapata hiyo couple mzee. My people, kama uja subscribe kwa hii channel tafadhali subscribe, like, share, comment pia. Nitashukuru mzee, tuna tuko njiani tunaelekea 5000 subscribers mzee. 5000 subscribers, mimi nashukuru sana, nashukuru kwa effort yenye make ku subscribe kwa hii channel na kutupeleka hadi 4000 na si mchezo, si kwa nguvu zetu pia. So guys, we are here. Tunataka so mse wangu kamera ka chonjo. Sitaki watu, unajua hapa ni grao na watu pita pita na watu wakijua wakiona kitu kama hii watahepa. So mtu wa kamera utakaa tu chonjo uangalie kama bora tu sionyeshe wasee sana kuna kitu tunafanya. Na doctor time. Poko grao. Ndio ni kama nitapata. Nitapata wase. Meanwhile, zidini kusubscribe. Comment pia. Mtuambie mnafeel aje mkiwatch hii channel. Channel ya The Rough Show. So maze aina shida, wacha tu ngoje. Tutege. Ah, cameraman hebu zoom. Zoom kuna wenye naona kule. Sijui kama unaona. Naona? Sasa usikuje. Hatu hapo hapo. Katu hapo nikijaribu kuangalia hapo hivi ni kama wana date wasi. Kidate ni sawa. Meanwhile guys, subscribe, like, share. Tufikeni 5k hata kama ni by leo jioni ama this week. Tashukuru. Naona cheka hapa siji. Siji kwa ni couples. Mambo. Kwaje? Kwa fresh? Mnaenda wapi bro? Siku kwa tumazira zetu tu hivi. Mnaenda kutembe hivi? Yeah. So bro, mimi ni Rafael. Na kuna kitu nataka niwaulize kama dakika 5 hivi. Sijui kama mnaweza kuna time tuende na hivi. Tuende pale hivyo kiasi. Dakika 5? Dakika 5. Nini hiyo? Ali masel tu ya mayuti kaa nyinyi tu. Ya mayuti? Nsatu. Student tu pale tu. Deka kama 5 tu hivi afu. Sasa juu kuna kitu kwa tunaenda kuangalia. Sawa. Haina shida, deka kama 5 tu hivi inaisha. Basi. Je, tu hapa kando. Cameraman unaonaje? Bro,
tuko na kamera na hii kitu tuna okay, ni mambo tu maswali mbili tatu tu, si kitu kingine ya maana sana. Sasa mkiona kamera hapa hivi. Ni ya nini kwanza? Okay, tunadi tu na mayouth kuuliza maswali kama mambo na relationship tu hivi. Sijui kama nyinyi kuna wenye na date hapa katikati yenu. I mean, unataka kusema ni like loyalty test. Not loyalty test. Yeah. Okay, mimi kwanza swali nimeuliza kuna wenye na date hapa kati yenu. Yeah. Nani yao na date? Ninyi wawili. Sasa huyu ni rafiki tu. Rafiki tu. Okay bro, unaitwa aje? Mimi naitwa Chi. Chi. Unaitwa aje? Samantha. Unaitwa aje? Becky. Becky, Becky, Chi, Samantha. So Chi na Samantha ndo na date. Yeah. Okay bro, sasa kitu tunafanyanga hapa ni loyalty test manzi. Sasa sisi tumekutumwa tu mnatembea hapo tukasema tuache tuwaite. Tuone kama itakuwa fine. Yeah, like, I miss liking hizi maneno za loyalty test hadi. You like? Sipendi. Cameraman tuko sawa? Sasa tuende aje. Ongea kama kama inekani vizuri unaongea. Kujeni tu hivi. Usini kama kama jua inachoma. Unaona aje? Kama tuko sawa, please tuko sawa unasema. Tuko sawa hapo? Tuko sawa? Okay bro, unasema kwa nini unadai mambo na loyalty test? Loyalty test naonanga inaharibu vitu mali na hivyo tu. Lakini hizi haribu hii yetu, unajua nyinyi uzuri mnatembea wili na mnatembea mkipiga ma story kama mna yani mapenzi mko nayo tu yani. Sasa mimi naomba tu nichukue dakika kama 5 hivi, naona mlikuwa unaenda. Mbona nini hiyo? Ah, tulikuwa tunaenda tu ziara yetu hivi ya. Sasa sasa mimi sitaki nipoteze time yenu sana. Naomba tu dakika kama 5 tu hivi. Tu niwaeleze about loyalty test. Yeah. Wewe kama ushaanza kuniambia mambo na loyalty, wewe unajua loyalty test? Yeah, yeah, mimi najua. Unajua? Yeah, najua. Unajua? Yeah. Kwa hivyo ni watu mnajua loyalty test nini? So bro, mimi naomba tufanye loyalty test. Naomba tu tujue tuhakikishe manzi yako uko clean, pia tuhakikishe kwamba manzi yako uko clean. Sawa sawa basi. Uko fine na hiyo? Muulize kaka uko fine. Uko sawa? Niko sawa hiyo. Sawa. So bro, mwese muna ituwa Chi? Nae mini Chi. Kuna miaka ngapi bro? Sae ni kuna, ndo naingia 23. Ndo naingia 23? Kuna miaka ngapi? Ni kuna 18. 18? 18, 23. Bro, woni kama una, hey, 5 years ba? Se, ojina 5, ojuwezi date mde manya ko, ome mshina na miaka moja. Yeah, yoni kama una toshana. Oh. Yeah, na, okay, na weo kuna ngapi? Niko 20. 20. Yeah. Oh, so, 23, 18, 20. So nyinyi wawili ndo mna date. Ah, so auto mind nikiwafanyia nyinyi wawili. Haina noma. Haina noma. Sawa mko sawa. So bro, tuseme unapenda manzi yako kiasi gani? Siwezi sema mapenzi yangu na yeye ni ile yenye yenye kuonekana si ya kusemwa. So wewe unampenda tu yako yote? Mimi napenda mpenda yangu yote. Na wewe una? Mimi napenda tu yangu yote. Pia wewe. Napenda. Bro, kuna kitu Naelewa. Kuna gari kubwa. Au unaelewa tu. Lakini iko sawa, iko sawa. So wewe uko loyal bro? Ah, mimi niko loyal. Hujai cheat? Kucheat hiyo ni kwa kamusi. Hivyo wewe hujai cheat, uko sawa? Mimi niko sawa. Wewe uko loyal? Yeah. Na hata mimi niko loyal, hujai cheat. Na muamini, na muamini. Simu naaminiana. Ah, sasa simu, mko na simu? Simu. Simu ya nini? Si loyalty test, mnajua tu loyalty test mambo na simu. Kuswitch simu, kuangalia simu yako, tunataka kujua kwa kisha kama uko clean. Kama niko clean. Iko tu sawa. Sasa singe hivyo sasa bro, tunachambua tu simu tu. Tunaangalia simu yako na simu yake. Sawa. Mbona unakaa kama kusita sita? Kama una sita sita? Si kusita sita. Na tupeane simu. Ajasema tutoe, ametuliza kati tuko naye. Mko nazo, si ndio? Uko nayo. Uko nayo. Sasa simtoe basi. Sasa okay, mko na ngoja niseme mtoe. Sasa simtoe. Tutoe. Kwa mosikia. Tutoe basi. Na siku kwa mfuko wako mimi nikutoe simu. Toa yako, tutoe. Una Bata tu badilishani sasa, si ndio? Mimi ndo nakana simu. Ndio nakana simu. Mimi ndo nakana simu. Sympathy. Usimanga nita ina moto inaisha. Ina moto. Ni sawa, tutatumia tu hivyo. Tunaweza nini? Tunaweza charge bado.
Sasaanze na yake basi. Na shaka yako na yake ni chukue tu zote. Sasa babe toa simu. Na sio ndio umetisha kwanza. Ah toa simu. Ah. Kwa nini? Sasa ndio nimeenda ndio yang pena yako. Nipe yako. Nipe yako, nipe tu yako. Si hata simu ya simu ni ya kazi gani? Mbane simu. Hakuna haja ya simu. Ile ni simu. Ah labda tu maswali. Kuna na mimi. Ndio umeingilia wapi hapa pia wewe? Najaribu tu. Na simu ni ya hapa ya na simu. Kupewa ni pia na kuamini pia na simu. Asi ni kama ni trust. Mbona wewe? Mbona unamtetea? Hapana. Tuna save time. Unajua kuna mambo. Sawa, peana simu. Sawa babe. Peana simu. Yeah. Mwenda kwenda kwanza vita saizi na mimi hata sijaingia kwa. Hata nishindo ya nini? Aba niko peana simu. Mbona ulikuwa umekata? Sasa tunajua simu ni sawa basi. Sasa bro niko na simu zenu eh. Unashikaga simu ya manzi yako? Sometimes. Sometimes. Yeah. Nashika simu yake. Mm. Nashikaga. So nyinyi auga si wale makaposo nyana wanafichana kitu. Ah si tunakuanga tunaaminiana. Mm. Sasa sijui kama yani aniamini anaweza nini toa simu. Eh. Na kwa nini? Yo ni kuniamini kweli. Sasa tuseme huyu ni rafiki ya nani kati yenu? Tuseme na rafiki yangu tu rafiki tambo yeye. Lakini na wanajuana na huyu kesi gani yani? Tunajuana so sometimes wanakujanga kwangu akiwa hivyo wawili. Mm. So tunajuana. Tunajuana. Mm. Okay, sasa. Sasa wacha tuanze yeye yenu. Yeye pia una date? Yeah. Una date. Vile tu una boyfriend wako hapa tunge kuchapia wewe pia. Tungeangalia pia yako lakini kuna bahati. Acha tuone. Tunaweza maliza na tumsanitize wewe boy wako tumpigie simu tuone kama koloyo le. Yeah. Pia kama kwa hiyo tunakugeuzia pia tunaweza kufanyia pia tunamsanitizia simu yako. So bro, simu ya manzi yako ni? Ni. Ne, chukua. Sasa nimekupea simu ya manzi yako. Simu. Na mpe, simu yako yake nimekupea. Acha sasa. Alikuwa ashaiguza asubuhi. Ashaiguza? Yeah, sawa mimi sasa mimi sana nitakumpea aguze tena, shika. Kama kuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Hizi vitu ni long process na kuna mali tulikuwa tuna rush tunafaa kuenda. Ni long process by the way. Sasa basi. Kani maswali mngeuliza na tuende shughuli zetu. Okay, fanya hivi. Ni dakika kama wewe shida ni wewe unang'ana na wenyewe wanafanya sanitization wamenyamaza. Na shindwa na yeye. Time nini? Sasa tufanye hizi vitu haraka basi. Tunaenda time. Tufanye hizi vitu haraka. Sasa usichukue simu yako, acha simu yako. Sasa bro acha nikuje katikati. Juu place tumefika. Sasa lazima nikae hapa katikati. So bro, umesema mna trustiana. So tunge okay, tunasemaga ladies first. Okay bro, tunaingia kwa messages, kwa call logs, kwa WhatsApp, tunaangalia kama uko loyal. Unaona? Kwa manzi yako pia the same. Hivyo ndo tusi tunafanyaga. Sasa ndo role yetu. Hata kuna vile tunaweza jua kama una cheat kama atujengea kwa simu yako. So are you ready for that? Muulize kako ready. Mimi niko ready. Wewe uko ready. Wewe hata hizi kata. Hazi na manisha hata niamini. Kama uko ready hadi kuna angalia simu. Hmm? Okay, mimi sina shida. Bora tu mkubali niwafanyie, si ndio? Si nipe simu ya mama. Nipe simu ya mama. Dubu tuweke ni. Yes. Mhm. Okay, sasa bro, hii simu tunaangalia mimi na wewe. Tuangalie kama manzi yako kwa loyal. Tunaingia kwa call logs tunaangalia. Umesave aje chali yako? Umesave tu chi. Chi. Yeah. Umesave na jina. Yeah, jina. Oh, see. I doesn't save baby. Kai. Sawa. Usimsave baby. Baada hani, hiyo jina tamtamu. Unasave tu chi. Lazima nikuite na mdomo. Sasa lazima nikusave. Mhm. Sasa unasave na jina ya production, I imagine. Sasa hiyo ni. Bro, unafanya nini kwani? Nasikia unataja production. Okay, mimi ni content creator. Content creator? Yeah. Unafanya gani? Na deal na shows, interviews. Yeah, yeah channel yangu najita Chi TV show. Hata anajua. Anajua hiyo ni stage name. Oh. Yeah, from Chi Air Production sana ni Vivo. Chi TV. Chi TV. Sasa unajua it makes sense. Oh, eh. Eh, sawa lakini. Unamsave Chi. I don't know. Chi stage name, imagine. Nikaa ni juu vizuri.
Sawa, so enda change. Ta change. Yeah. Sawa, utamchangea after hapa. Unajua mapenzi saa zingine. Ni sawa, so bro msimo wewe ni content creator pia. Sasa tutajua tutaangalia hiyo channel yako. Tutajaribu. Ambia watu wa subscribe kwanza pale. Sawa. Hello guys. It's a boy. Chi subscribe to Chi TV show. Vitu awesome tuziko hapo au sio? Sasa so guys mtafika pale muangalie chenye anafanya, content anafanya. Mumpige support pia. So kwa calls kuna new number, tuko na Linet, tuko na new number tena, tuko na new number, tuko na Morgan, tuko na Ndanu. Tuko na new number. Sizia Jonte. Sizia Jonte pia. Sizia Jonte. Hapa kuna une ule Jonte Bente, ni best yangu hadi. Okay, Linet. Akuna Brighton, ni mwona Brighton, ni Brighton ni wengi. Brighton nae. Brighton rafiki tu yangu tu, wenine kutuwa kitambo. Rafiki tu yangu kutuwa kitambo. Yeah, kutuwa kitambo. Sao, tunde. Sao. Okay. Tunde kwa message, sindio? Sao. Tunde kwa message. Message kwa wapi. Nendo yindo. Upanda wa message, kuna Morgan. Morgan ni... Morgan ni wapi kwanza? Morgan ni... kwanza ni save Morgan 254. Ani, please call me, alafu uko wapi, hakuna ya kujibu. So Morgan ndo mem text. Ojua enza kwa hato, ojua, hapu uneza vuta nini text? Bebe. Ibaki zake. Bebe. Hey. Asezi fanya hivyo. Okay, Morgan ni text. Morgan rafiki tu yangu tunafanya naye kazi. Yeah. Aso lazima kutext uko wapi? Au ku reply? Ulivuta si ndio? Asa tukuvuta. Siku anacha nini SMS? Sasa tuendelee. Endelee. Tuko na T-Cash, tuko na Telkom, tuko na Safaricom, tuko na Habiba. Habiba ni dem. Yeye ni dem. Tuko na 5GB for 100. Safaricom anakupenda. Eh, wewe Safaricom anakupenda. Tuko na verify, tuko na kwa jazz, ndio kwa jazz nampenda sana. Hapo lazima unsave na number. Tuko na new number, hiyo new number eh. Tuko na Safaricom, tuko na new number tena, tuko na new number, tuko na Twitter, tuko na new number eh. Hebu tuangalie new number imesemaje. Ni please call me. Ni namba nyingine pia ni please call me. Kwa nini wewe ni wa please call me ndio zii? Ya mama ni watu wako wana ni ina ni. Ni yani kama ni ya sio. Adrada leo naenda tao KNT, sio nitafutie. Hakuna. Tuende kwa. Hakuna kitu kingine unaficha? Hakuna kitu. Tuende WhatsApp. Tuende WhatsApp eh? Mm. WhatsApp ndo sikizi watu wana chat sana huko. Yeah, WhatsApp. Tuko na new number. Tuko na Maya ni dem, tuko na Sis, tuko na Kolo, tuko na Trina ni dem, tuko na Mash ni boy. Brighton tena. Tuko na Lynn, tuko na Brighton. Tuko na Bobotin ni demu ama ni chali. Ni kama ni demu, eh? Wacha tuingie. Kuna kitu hapo. Tuko na Doreen, tuko na Tito. So hapa, hebu hii ni unamba nione. Hini ya umetumia na link. Sio ni kitu. Guy, bro. Hapa sioni kitu, ama umeficha vitu zingine kwa haka hivu? Abu... Hakuna? Abu tu... Tu search nini? I love you. Oh, I love you. Hey, hakuna, no results. No results found. Wacha tu search na babe, eh? Yeah, search babe. Babe hakuna. Emoji ya love. Emoji ya love, eh? Hey, bro. Wewe apa nakuchat ni emoji huyo. Emoji love iko wapi? Hiyo hakuna, acha nitafutilie emoji ya love ya red. Zinapatikana wapi? Naona tu mali umetoka. Hapa tuko tu hapa chini. After hizima nini maliko. Oh ndio. Nimeenda kwa Maya. Maya ni dem. Lakini mna emoji za love. Eh, ni mdem lakini mnatumia na emoji za love. Eh? Bro mimi sijakuona hapa, sijakuona chika kama umechat naye hapa. Hakuna ni sawa. Labda navutanga. Navutanga, si ndio? Unavutanga text zangu. Kuvutangi. Kufuti. Sawa.
Ninge kwa bro basi. Yako yuko clean. Yangu hata imesha moto. Yako imesha moto bro. Yako si aje yako imesha moto. Tushamalizana manzi yako. Tuingie kwa yako. Sitoweke tu pattern. Pattern. Auji pattern. Weka pattern. Eh. Weka tu pattern. Acha kusema eh. Hiyo sound hiyo. Si nadhani ni kama hizi vitu tungefaa kuwa tumemaliza juu. We are running out of time. Ngoja. Saiona time. Mbona time? Tulia tu bro. Unasa unapata. Wewe acha mchezo wewe. So, atu unasema mbona time? We are running. Mbona una mbona uko na haraka? Juu mali tumko tunaenda. Ni mali important sana. Sawa. Lazima tutumie time vizuri. Acha tumalize hii basi. Acha tumalize. Hii hata nitakiteka hii. Hii hata siendi mbali. So, bro, tuongeze light kidogo. Na tuweze kuona. Tuone ndani. So, bro, mmsevaje manzi yako? Mbona pia mmsevu tu Samantha tu kama kawaida. Mmsevaje manzi yako? Ni mmsevu hivyo. Jina tu. Sasa experience yame ni save hivyo. Pia mimi ni save hivyo hata mimi kamsevu. Sawa basi. Sasa Samantha chi mesiviana tu hivyo same. Okay, tuende kwa call logs tuangalie. Rafiki yenu hapa amesema Becky, ni Becky? Yeah. Becky amesema mko na haraka. Na Becky ako na haraka hata kuliko watu wote bwana. Sasa nashinda shida gani bwana? Becky mko na haraka bwana. Acha tungoje tu kidogo. Okay, wewe uko na new number? Tuko na Becky ni wewe? Yeah, mimi. Becky amemcall na mimi sijaona kama huyu Samantha ame. Becky amemcall. Au ni wewe mko hii arnal point huko sijui kama ni ndakukola ama nakukoliwa sijui. Tuende next. Okay. Sawa. Tukuna new number, tukuna Becky tena. Tukuna kwa jazz, tukuna Becky, tukuna new number, tukuna Becky. Guy, kwani ni Becky? Mbona ni Becky? Si leo kata alikuwa anakuulizia. Wakati kunzizi zote ni Becky. Si alikuwa anakuulizia ile wakati bado pia ulikuwa umeenda bafu. Uko unakumbuka ukinitembelea jana? Alikuulizia uweze kuja bafu kuniita lazima tu akuje kai Becky. Alikuwa anauliza kama ndarudi home. Ndio nikamwambia utarudi utalala. Si ndio akakaa kama asubuhi kutuchukua. Sawa, endelea. Sawa. Ma Becky ndio zimejaa hapa. Becky. New number. After new number kuna Becky. After new number kuna Becky. Hakuna mtu mwingine apart from Becky. Ni Becky ni namba safari kwa jazz. So hapo kwa call logs tushamaliza hivyo. Sasa Becky wewe au kwa... ni friends and close friend. Close friend yake. So akiwa close friend yake simu kumtafuta. Kama ako huko saa zingine anapata na sasa mbona usipige Samantha anapigia chali yake. Ananiambia ngo sometimes akomteja. Uko na haraka ya kujibu? Namtetea bro. Sasa tunamtetea. Sinaelewa tu babe. Yeah. Mbona ni sawa tu acha tuingie. Tumetoka kwa call log, si ndio kwa? Nika message. Upande wa message ni Becky ndio number 1 hapo. Tuko na new number, tuko na Tony, tuko na new number, tuko na Tony, tuko na Stima, tuko na new number, tuko na Crazy, tuko na new number, tuko na Tamara. New number Brayo. Then tuko na PT. Then sasa wewe Samantha. Then kisa kuna Caro. Hey, wewe mlichat lastly. mlichat last 14th May. Tunakuanga sasa unajua tuna meeting. Sasa kuna Becky sasa ndo wa kwanza. Becky ni number 1. Becky ndo number 1. Mimi niko chini. Mlichat hapa juzi tu. Juzi. Ni sasa hizi juzi sijui tunatu tuanze huko juu manzi. Tuanze tu huko juu mara moja. Tuanze kwa Becky hapa. Hata simu inaisha moto. Inaisha moto ni nini mbaya na wewe? Sasa hapo hivyo tunataka kuanza pale. Hakuna haja hiki. Hakuna haja tuendelee. Haina haja tuendelee. Eh. Lakini tumeona Becky ni number 1. Ingekuwa Samantha ni number 1 pale. Hatungeendelea. Nisha confirm. Hakuna kitu inaendelea hapo. Kuna kitu. Mbona nilikuwa najaribu tu kumtext like kuulizia mali Samantha yako. Such things. Kuna kitu mbona mimi na doubt. Mbona uko na haraka? Alafu tukiingia kwa simu ya Charlie tunakuta wewe ndo sana.
kwa kwa logs ni wewe. Hiyo ni bestie. Hiyo ni ya juzi. Yeah, na ni bestie. Ni saba. Mimi najua ni best. Bestie amemtext. Oh, huyu ndo amekutext bro. Babes. Ngoja. Babe sasa ukasema poa. Poa babe, umamkaje? Ati niko poa darling. Nimekumiss babe. Ati mimi pia babe, niambie Samantha yako. Becky akauliza Samantha yako. Akasema tulikuwa naye jana but leo ametoka na mamake. Babe naweza kama leo aki. Kusema really na je Samantha akijua ati atajuaje babe labda wewe umshow. I can't lakini nitakam jioni. Sema poa babe, love you. Ama nimesema kitu haraka. Bro. Becky ni rafiki. Ni Becky, ni Becky mga, hebu confirm hii namba kwanza kama ni ya Becky. Unajua labda tunaongelea Becky mwingine lakini si labda si huyo. Ni huyo. Ni huyo. Becky ni wewe. Na mbona oh that's why ulikuwa kuna haraka? Hapana. Hadi yeye mwenyewe anajua tuko na haraka kwenda mahali so ndio maana. Tunapigiwa. Bro. Pia ndio anapigiwa, shika simu. Si labda hata wewe jua kama ni chale mana DM. Ni huyu ni chale pia yeye. Nenda leta nishike. Halo. Halo. Ona hata nini? Hadi amekata. Ngoja angalie namba ni gani kwanza. Ngoja bro, acha kuona raka. Unajua once uko kwa trap tayari, ushaingia kwa mtego. Shinga. Sasa hebu tujibu. Becky na kwa nini yake unaruka yangu ndo naenda sana. Ah, juu hiyo ni call tu bro. Hiyo ni tu call. Alafu hiyo call. Sije. Ni namba ama jina tu. Ni namba. Ikuja na ni namba ya. Bro, niambie. Becky na wewe nini inaendelea? Nyinyi ndo mna date ama nani mwanzi yako kati ya wawili? Huyu ndo mwanzi yangu hata anajua. Hata Becky anajua ni mwanzi yangu. Na mbona mnaitana malafu? Na mbona mnaitana ni babe? Alafu Becky akuja jioni. It's a common name. Yeah, jina common. Yeah, unaweza ita mtu hivi. Nini tulizoeana? Sio ile kuzoeana sasa tukama kuitananga babe. Na mbona ni mbona tukama ati Samantha akijua nikijua nini? Nikijua about nini? About that name. Hiyo jina tu. Name nini? Mshinita ta babe kwa text hivi kasi Samantha. Hiyo nini naendelea na sisi marafiki? Sina kuitanga beautiful one. Say beautiful ndio. Bruno cheat manzi. Becky ndo kumbe ndo maana Becky ako na haraka pia ulikuwa unamtetea. Ulikuwa umemtetea nini at this time ni nini? Eh? Bro. Suange. Nini endelea kati? Unajua bado. Okay, like hakuna haja tuendelee na hizi vitu zote. Sasa mimi naona tu. Babu sifikirie vile unafikiria. Hapa hakuna kitu hapa. Hakuna kitu ndo umeitana babe. Unasema ate kuna sasa endelea. Ni common name. Hata unaweza ni si unanitanga. Nakuita babe jinga. Huyu ni wewe, nyinyi ni mademu. Huyu ni chali. Wewe ni chali tena chali yangu, wewe ni rafiki yangu. Afu na kusema hiyo ni common name. Kwani ni yao kwanza na muitanga? Ni yao kwanza. Si unajua tuko na maarifa. Sasa maarifa aje? Na si ati si unajua hiyo ni jina tunaitananga nayo. Ni common name. Sasa unaita chali wenyewe tu babe. La ukuja jioni. Hey, kuja jioni kufanya nini? Mbona uko uende jioni? Alikuwa kuja mconfirm. Story imeisha. Story imeisha. Au uko na mdomo yake. Sasa kuna mtu kuongea na yeye, wewe ndo mdomo yake. Ona bro. Alikuuliza Samantha kama yako. Ukasema ametoka ameenda na mama yake. Alafu tena akakwambia anaweza kuja. Yenda akakuuliza anaweza kuja jioni. Ukamwambia je Samantha akijua. Akasema no, aya yenda kaliza Samantha akijua. Ukasema hawezi join unless yenda mshow. Bro, kwa hivyo kuna kitu inaendelea. Tuambie mtu kweli. Hakuna. Manzi yako kolo. Hata manzanga anajua mimi na. Hebu niache. So unaamini maneno? Naamini. Ikuitwa tu babe tu. Babe tu babe nini? Kwanza hii ni tabebe, kwanza nini mbaya tunalizana na wewe? Nini mana ni marafiki? Hiyo ni kitu hiko. Kitu hiko nini babe? It's a common name, hiyo ni kitu wenye hiko. Common name mjinga. Sasa unadhania mimi naweza kunini? Wewe pia niache, nione nini. Tunajua mimi nakupenda walai. Ati jioni Samantha akijua ni kitu nini? Jioni ndiko, hizo zilikuwa majokes. Sasa jokes tunaingiza kwa nini yetu? Pia wewe ulikuwa unauliza nini na wewe? Na mbona mkao mnacha? Siko na namba yangu. Hebu niache, siko na namba yangu.
niko naye. Lakini sasa na mbona hujanitext? Na ndio maana niko na sina simu, sina simu ya kunipigia. Okay. Okay. Hapo niache. Wewe una simu. Tunaenda kuongelea hii kitu. Ah, kuongelea nini? Aibu niache. Aniache mbona? Una simu. Nilikupigia. Nilikupigia nikapata huko mteja. Sasa nilikuwa na confirm kwake kama. Ana hizo chats, sasa mko mna chat. Nile ni kucall na chat. Nijibu chat. Una confirm. Utaona nikimuuliza kama Samantha yako. Eh? Lakini unataka kwenda kwake jioni. Pia usiongeze chumvi tafadhali. Ni sawa bro. Usiongeze chumvi tafadhali. Tafadhali tu tuongee kwa maneno. Ah, tuongee nini? Ah, hebu niache, niache. Sasa mtaa tunaulizana nini na wewe? Tunaulizana nini na wewe? Hapana. Sasa niambie nini kwa sasa? Nini mimi? Hivyo sasa hivi bana. Ah, ndio ndio kwenu ulinia kila kitu. Hauna nini nini na wewe? Hapo pia. Hakuna jumpigana. Sasa nini mimi tunapigana? Niache pia. Hakuna jumpigana wala. Hakuna jumpigana. Hakuna. Mbona hivyo? Mbona hivyo na rafiki yangu pia niache pia. Nini nini sasa? Sasa ni tunaulizana. Nani tunaulizana? Na mlizala babe tena. Hata tuongee tu solve maneno. Nani mnasema jioni jana kuja kufanya nini? Alikuwa kuja kuangalia. Hapo ni. Ana hebu niache. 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 Tunaenda kuongea kwa maneno. Tunaenda kuongea kaa chini tuongee. Hatuongea nini? Tuongea nini kwa neno? Sipo venye unafikiria. Sipo nafikiria nini na umetekia. Tena be. Sipo, sipo be. Hebu niache. Hebu niache. Ona Samantha. Hebu niache. Ona, tunaweza ongea hii maneno. Naweza ongea explain. I can explain everything. So let's explain nini hapo? Hapo kuna nini ya kuexplain? Let's explain. Na tena inaonekana. Hakuna kitu. Sisi tumeshakuwa na marafiki for how long? Sasa wao longjinga. Tumekuwa marafiki for how long? Kitu ndogo nini? Ndogo sana mimi yake. Kitu ndogo nini? Ndogo natakosa nini? Hebu niache. Kitu ndogo nini? Pako ni ndogo, sawa. Kitu ndogo nini? Sawa basi pole. Pole nini? Twende tu solve maneno. Hebu niache. Twende solve maneno. Niache. Twende tu maneno. Niache. Kwanza mimi na wako imeisha. Na wewe pia mimi rafiki yangu ni wako imeisha. Bem. Ona. Kuja. Tafadhali. Si kushaonge si uona ashakwambia hakutaki sawa achana mimi hata hizo chi fanya this okay afanya unajua nakupenda by the way nakupenda sawa ili kwa kitambo hata hizo please I beg you ili kwa kitambo mimi mapenzi yako na wewe shakata please no na wacha na maisha yangu wewe Angalia. Waangalie, waangalie guys. Acha. Bro. Mmaliza aje. Sasa unjua huyu akikasirika anga amekasirika hadi. Sasa bro mbona ukaamua kucheat bana? Na wewe unaniambia kama nani? Sasa hata kama unataka kunijamia. Na unaniambia kama nani? Bro sasa mimi nimekutuma ucheat. Mimi sijakutuma ucheat. Na sasa unaniambia kama nani? Okay, so ulikuwa unajua, si ndio ulikuwa unajua kitu tunafanya? Mimi si nimeuliza tu maswali vizuri kama mtakubali. Achana bwana, shughulike maisha yako bwana. Kama uja subscribe, tafadhali subscribe, like, share, comment pia. Nini bro? Sana Haunijui. Ni sawa, sikujui. Na unijui kitu mimi naweza fanya. Ni sawa, ni sawa. Masikia. Sawa. Unijui kitu mimi naweza. Unijui kitu mimi naweza fanya. Masikia. Tulia bro. Haina haja ya vita. Haina haja ya vita. Hapana. Haina haja ya vita. Sasa bro nipiga. Sasa machungu yote unaniletea mimi bro.
Na usiniambia hivyo wallahi. Eh? Usinishow hivyo. Ah sawa pole basi. Pole basi. So what next? Sawa, twende tukangalie basi demo yako basi. Twende tukangalie demo yako basi. We make sure amerudi. Asiporudi wewe. Asiporudi wewe. Sawa, sawa. Utajua mimi nina msikia. Guys, I like words. Cut it.